maiti amekuwa wa muhimu kuliko mwanadamu ambaye anapumua. Nimeona watu wengi wakiteseka, hana chakula, hana mavazi, amefungiwa nyumba, amelala nje. Lakini huyu mtu anapokufa, watu wa kwao wanajitokeza. Mwingine anasema nitanunua sanduku ya 30K, mwingine anasema nitanunua ng'ombe, mwingine anasema nitagaramikia usafirishaji wa mwili. Swali ni je, mnamaanisha maiti ni muhimu kuliko mtu ambaye anapumua? Because hata kama utatoa pesa ngapi, zisaidie katika hiyo matanga. Sijasema ni vibaya kusaidia kwa matanga. Lakini the question is, hao watu walikuwa wapi wakati huyu mtu alikuwa anateseka? Akikosa hata chakula tu, hata 100 anunue chakula akule. Hata wengine utapata amekufa kwa sababu ya njaa. Alikuwa njaa, akawa na stress, akapata 20 bob, akaenda akakunywa pombe, hiyo pombe ikamlemea akakufa. Then wewe unajitokeza hapa unatuambia I'm his cousin, I'm his uncle, I'm his forever motherfucker, ati nitanunua sanduku. So it means mumefurahia huyu mtu kukufa. It means mumefurahia. Saidia mtu kama bado anapumua. Saidia mtu kama bado anapumua. Because hata ukinisaidia nikaa nimekufa, hiyo msaada hainisaidii. Hiyo msaada yenye umefanya, that is nonsense. Ungetumia hizo pesa kwako, mununue nyama mkule.